kupiga gitaa au kupiga ngoma saxofoni, ile inakuwa ni kama baraka. Kwa hiyo lakini muziki je, unafaidi? Nitembelea kaunti ya Kitui nikapata familia moja maarufu sana, Mwema Brothers. Ni wageni, ni mgeni wetu katika kipindi cha Mastadi wa Jadi, wa nyimbo yao maarufu Stella. Karibu. Mimi ninaitwa Edward Nganga Mwema. Nilizaliwa 1950 hapa hapa Isangwa. Alafu nikasoma Kapeta Primary School. Ndio. Kutoka hapo nikaenda Mutuni Primary School pia, kwa maana nilikuwa na ugonjwa wa polio. Okay. Nikawa wao ndio wanaangalia mambo ya maslahi yangu. Ndio. Kutoka hapo nilienda Mwingi Seminary, nikamaliza shule, nikaandikwa na Philips. Muziki nikuzaliwa, mimi ndio mwanzilishi na ilikuwa yangu. Mimi nilikuwa napiga solo guitar. Hao wengine walikuwa wanacheza tu. Nakumbuka ndugu watutajie labda. Nakumbuka. Moja ni Nzau, alikuwa anacheza bass. Nzau Mwema. Mwingine Mwania Mwema. Ndio. Alikuwa anacheza rhythm guitar. Ndio. Katina Mwema. Ndio. Kwa bendi alicheza drums. Mtungaji alikuwa bado toa rekodi. Nikatoa rekodi 1954. Hapo nilikuwa nakutana na Machoka, Francis. Yes. Machoka. Fredo Bansa. Nilikuwa nafanya na Justus Katsoya. Justus Mutua Katsoya. Isaya Mwinamo. Ndiyo alikuwa anaturekodi kwanza sana. Alafu anaambia mzungu, tumepiga vizuri. Itatoka ama itoki. Nilikuwa napenda Baraka Mwenjetu. Nyimbo ya kwanza ilikuwa Purity. Na hiyo ilitolewa na marehemu Mate Festo. Ambaye alikuja kuniuliza kama naweza join Mwema Brothers huko kazini. Vile tulitoa ni karibu 15. Gani litia fora zaidi wa? Stella. Hebu imba kidogo hiyo Stella, watu wajikumbuke labda, waikumbuka. Ikiwa wenda nyumba ni mama. Ndiyo. Ikiwa wenda nyumba ni mama. Umambie Stella nimefumba jela. Sasa, ushauri gani ungetoa kwa wale ambao wanataka kuingilia muziki? Muziki ni ngumu sana. Na inataka bidii. Bidii.